Eneo la bonde la ufa wametoa wito kwa viongozi wa Mlima Kenya kukomesha kile walichokitaja kama siasa za ukabila, kwani hii inaweza kusababisha mifarakano nchini. Akizungumza katika kijiji cha Muchukwo huko Baringo Kaskazini kwenye hafla ya mchango, mbunge wa Elda Maravin Musa Sirma amesisitiza kuwa nchi inaongozwa na katiba ambayo inawaamuru rais na naibu rais kufanya kazi kwa pamoja kwa miaka mitano. Viongozi hao wamewataka wale wanaopinga uongozi mchanga kutafakari upya msimamo wao, wakionyesha umuhimu wa kizazi cha sasa cha viongozi katika kuunda kizazi kijacho. Hakuna wakati rais wa Kenya ametuma sisi wabunge ya Rift Valley ya Wakalenjin twende tufuruge siasa ya Central Kenya. No time. William Ruto is a uniting factor for the people of Kenya, na ilionekana kwa siasa na kura ya 2022, kwa sababu wa Kenya wote walishikana na kumpigia kura. So there is no time the president has sent members of parliament, whether youthful or old, to Central Kenya to destabilize political landscape for our people in Mount Kenya who supported William Ruto to the last man. Tunalan kutoka kwa Rais William Ruto na Rigathi Gachagua, na tunakuwa tunaiga ile example wamefanya. We know as young leaders, we must move across this country tutembee, tusaidie rais na naibu ya rais kujenga taifa la Kenya. Na kutembea kwetu isipe wasi wasi wasi. Sababu unajua kama vijana, sisi tuko leo lakini uongozi wetu tunajipanga kule miaka 30, 50, 60, tukihakikisha kwamba Kenya inabaki kama umoja na Kenya inabaki na direction moja. Wale ambao wamekutana siku ya leo, tufanye heshima, tuweke nchi yetu pamoja. Na mimi nikiwa elder, I am ready.